Sisi kama wakazi wa Isiolo na serikali ya kaunti ya Isiolo tunataka kuambia wale wahalifu wanataka kutoka kaunti nyingine kukuja kuibia watu wetu. Sisi kama serikali ya kaunti ya Isiolo hatutaruhusu hiyo. Tutapambana na nyinyi, tuahikishe hakuna wakati mutaiba mifugo ya nini ya watu wetu. Sisi kama watu wa Isiolo kaunti hatuendi kuiba kwa mtu yote. Lakini hatutakubali watu wanataka kutoka kaunti nyingine kukuja kufilishia watu wetu na wanaenda na hiyo mifugo kaunti nyingine. Sisi kama serikali ukichukua mbuzi yetu, ukichukua ng'ombe yetu, ngamia yetu, tutafuta mpaka huko mahali imeenda. Mimi kama governor iko ngamia hapa imeibiwa kama 30, imeingia Merile. Nataka kuambia waziri wa usalama na utawala wa inchi wafuatilie hiyo maneno na county commissioner yetu pamoja na county commissioner ya Marsabit wafuatilie hiyo ngamia mpaka ngamia ya watu wetu fine irudi. Mimi nataka kuambia watu wa Isiolo ile bunduki serikali inawapatia mtu asiende kuiba nao. Lakini mtu akikuja kuiba kwenyu hapana wacha yeye. Tunakubaliana? Mtu asichukue ngamia atoke naye. Atutaki watu wanaogopa, watu wanakuja kuibio mfugo wanatoroka hapana. Hata Mwenyezi Mungu anasema, mtu akikuja kufanya nini? Kukutoa kwa boma yako unafanya nini? Unapambana naye. Unafanya nini? Unapambana naye. Kwa hivyo hii ardhi ni yenu, msikubali kutoka ndani, mulishe mifugo yenu. Sisi kama serikali tuko nyuma yenu na kila kitu. Ile mambo nyinyi mnahitaji kutoka kwetu, mimi kama gavana yenu nitasimama na wakaaji wa nini wa hii sehemu. Jina langu ni Burua Lake Dawa. Mimi ni mtu mzee ya Charison. Mzee ya Charison, mimi ni mzee ya Charison, watu wa Deda ya Charison. Bana Kayole amekujia sisi leo tarehe ya leo, mimi ni mchungaji sijui tarehe ngapi. Ajuangi tarehe ngapi. Lakini kutoka Karariedo baka simitri, baka babala, baka hapa sasa Charison, baka Jajus. Na kujia sisi, tangu sisi yeye amekuwa gavana yetu, adi yake ajawai kukua, adi ya wongo ajawai kuchukua kwa sisi. Mwenyezi Mungu hata yeye asaidie, hata sisi asaidie, hata atumishe hiyo adi yetu, hata yeye atumishe hiyo adi yetu. Leo upande wa Jajus, gavana si mara ya kwanza ametutembelea. Ilikuwa ni mara mingi. Leo governor tunamshukuru sana kwa kazi amefanya. Kwa chakula ametuletea aina yote. Iko ugali, mafuta, majani, sukari, chakula aina mingi sana ametuletea. Kitu kama patrol yote ya bike. Governor ametuwekea ametupatia chakula upande wa Dutch Anan, upande wa Babala, upande wa Karredo. Paka hapa mahali inaitwa Jajus, mbele ya malisho. Tunamshukuru gavana wetu kwa kazi ametufanyia. Amefanya kazi ya bidii, aendelee tufanyie kazi hivyo hivyo. Rashini tokinjur wonne kallacha tokka kallacha jiranjur ilman kan yaum yaade chokide am irki laalani baqa chujira fulayta baqa no leen qab rabbi fulke ndur sida habi at gurbakeena haqqin wo jaddi barok Yeah, well, listen.
Abu yang nurafi, bapa batia mata walau kau kaji kanan ni.